Professor, hapa nikikaa hilo nasema wiki ingine moja kuna watu wataenda nyumbani. So acha niende Nairobi. Kwa sasa unajua mimi nimefungua milango, kila mtu ananiambia what is happening. Jana nikiwa kwa TV iko mtu ametuma message hapo. Ametumia presenter anaitwa Jenga, akataja chief na area na yeye ndio mwenye kuuza pombe. So kutoka hapo nikafuadia RC akatumana. Akakuta chief mwenyewe ndio iko kwa counter. Sasa chief amekula nyumbani. Because I'm accessible. Professor here is accessible. Amuna bahari ya kujificha. Let me tell you, within 10 days, we'll have a full report on who is working and who is not working. Because this is what we are here and what we are grassroots. Na tumekubalia wananchi kutuongelesha bila kuogopa. Hata nikija hapa iko mlevi amenisimamisha. Akasema wewe rigiji, nipatie chakula ya kukula na utusimamie pombe. Mimi ninakunywa kwa sababu kumefunguliwa. Kama ingefungwa sikekunywa. As I was just coming from here. Nimeona mlevi anasimamisha askari wakijaribu kufuza, sema mwana acha nisikize hii mtu. He has a point. Sasa usi yezi ya area huko. Uko wapi? Wapi usi yezi ya area near here? Sasa wewe umeanguka. Sisi nakuja conference ya pombe. Asubuhi saa tatu. Watu yako ni walevi. Na tunakuja hapa, minister yako iko hapa, PS iko hapa, niko hapa. Asa, what do you have to say? Utasema nini? Mimi nimeona na macho. Uzi yes. Ewe, please. Please. Please sit down. Lakini wacha pia mufanya kazi, ijulikana tulikuwa area. So mukifanya kazi itajulikana, professor alikuwa hapa, nilikuwa area. Na mukifanya sisi hatuna maneno. So I want to thank everybody. And I want to say that I want to commend Professor Kindiki.